My colleagues, wa Ronggai Forum, admin Kibusya ambaye ndio ametuweka hapa kutoka asubuhi mpaka saa hii. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika hii forum. Na ninaamini kwamba nikiwa katika hii forum nimefalia kofia mbili. Moja kama raia wa Ronggai nikiwa chini ya uongozi ya kiongozi wetu wa siasa, na ya pili pia nikiwa afisa katika serikali yetu ambaye ni county ikiongozwa na governor wetu excellency Susan Kihika. Tunapofanya networking, unajua hii ni social network eh? Naomba tu kwa sababu ya service delivery katika county yetu, kwa sababu tuko katika enzi ya ukatuzi, na waomba wananchi, nataka mtumie nafasi ya kufanya kazi na ward admins wetu pamoja na sub county administrators. Najua mambo mengi ambazo ziko katika mashinani, kwa hivyo kabla mchalete mambo ikue katika social network tujaribu yale tunaweza kumalizia tukiwa na hawa officers wetu wa serikali. Unajua ni mzuri kuitana saa zingine ili tujuliane hali vile tulivyo, kwa sababu maybe hata mimi sijatembea tangu Desemba ile ngine mpaka waleo ndio tumekuja hapa, na nimeona ni mzuri saa zingine hata tunabadilisha mali pengine, kama mwagai tumefanya hapa, next year pengine tuweke solar yuko ama tuchukue suhi nuku ama moso, tusungushe hii kitu ndio watu tujuane zaidi. Kwa sababu kama kilinga mimi si kusimama mwaka ile nyingine, lakini hii inakuja 2027 tutaonana kwa mawe na mtu na watu. Kwa hivyo mjue kilinga hako kwa debe ya 2027, na siseme ni kiti gani ndio nitawania, lakini muwe mkijua nitakuwa nikiona kwa bei yule mnasema, hata nyinyi mnipe maoni hata mimi, kwa sababu hata mimi unajua hata mimi nimekaa sana, na kazi yangu si ya kuchunga ngombe, kazi yangu ni ya watu. Sina kazi nyingine ya kufanya. Nisipoongea kupiga siasa na kukaa na watu sitasikia mzuri. Kwa hivyo leo nasikia sasa niko sawa kabisa kwa sababu niko na watu. Kwa majina mimi naitwa Charles Arama. Mimi ni ndugu ya Mheshimiwa Arama. Yeye alikuwa akoe hapa lakini ikaika ile ya mazuri mingi. Unajua sasa ni Desemba. Maneno iko mingi. Angeweza kukuta lakini tulikuta na my friend ya nimerepresent. Amesema mjienjoy na mkuwe na furaha njema bila matatizo yote. Hii wakati ya Krismasi ndio nakuanga na maneno mengi, mjienjari. Asante wananchi wa Ronggai, ya mjambo. Ningependa kushukuru admin wetu bwana Kibusya. Huyu jamaa tutaelewa maneno mengine, lakini sawa, tumekushukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Nicholas Kiplagat. Mimi ni nafanya kazi county na niko upande wa Kuresoi, lakini mimi ni mtu wa Ronggai, mimi ni mtoto wa Ronggai. Kwa hivyo lazima ningekuja tusherekee na nyinyi, tufurahi pamoja, tupige ya Kihindi, si ndio? Kwanza nikushukuru Mungu sababu ametuweka, ndio maana tuko pamoja leo. Kama sio Mungu hatungekuwa hapa, si ndio? Kuna watu wangekuwa na sisi lakini hawajafika. Kwa hivyo nashukuru Mungu ametufikisha mahali tuko hapa leo. Ya pili, tuweze kushukuru serikali yetu ambaye pia inatushikilia kwa mambo ya maendeleo ya wananchi na sisi jumla. Mwisho kabisa, ningependa kupa pongezi zangu kamati ambayo imeandaa hafla hii ya leo. Hii hafla imefana sana na ninawapa kongole zangu na nawapatia nguvu kwamba mzidi kupanga mambo kama haya kuendelea mbele, ili tuweze kuwa pamoja kama watu wa Ronggai, tuweze kuzungumza kwa lugha moja na tuweze kutembea safari moja. Huwa mimi nafananisha kwamba kuna biashara ambazo huwa watu wanafungua, si ndio? Kama kuna biashara ya kufungua kama ni hoteli, mkahawa, bar, duka. Mimi napenda kusema kwamba hii forum ya Ronggai forum ambaye Kibusya anaongoza, hii ndio duka kubwa sana. Mtu anataka kufungua biashara
uweze kuuza your wares, kama ni hardware ama nini. Customers ndio hawa. Kama kuna mtu anatarajia kufungua biashara, biashara yote tu, hawa ndio customers. Lakini wale wangwana waerefu wanajua biashara gani naongelea. Na spendi kuongea zaidi hapo, asanteni sana, Mungu awabariki.